Tunaendelea kama mama anatuona. Jamani, Mungu awabariki sana. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya mkutano wetu wa sehemu. Mikutano inaendelea katika jimbo letu lote na katika majimbo mengine pia. Mungu wa mbinguni awabariki, mmependeza. Mmependeza sana, nyuso zenu zina furaha. Ninaamini hakika mwangalizi ametufungulia vizuri. Mwangalizi nilimuomba uzuri nitachelewa, anajua sababu zangu. Kwa hiyo sio kwamba nimekuja hapa kwa kuchelewa jamani, labda yani mimi nilitamani sana nipate na mimi hilo neno la ufunguzi kwa sababu ndio msingi wa mkutano. Ninawashukuru sana kwa kuja. Nikushukuru mkurugenzi wa sehemu, Mungu akubariki kwa kuandaa mkutano. Maana wewe ndio umetuandalia huu mkutano na kamati yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Niseme Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali. Ameshawajua tayari viongozi ni akina nani. Wala tusiwe na hofu, wala tusiwe na mashaka. Mungu wetu yuko hai. Haleluya. Alimchagua Daudi akiwa porini. Walipitishwa akina Eliabu, sijui akina nani, lakini ile taa haikuwaka. Kwa mimi ninaamini asubuhi ya leo yale mawe ya Urimu na Thumimu wako mahali hapa yatamwakia yule ambaye Mungu anamhitaji. Amina. Maana tumeomba. Asante katibu wetu kwa mwongozo, unasema vizuri kabisa, na msione kama tuko wachache kwamba tutaweza kuchagua. Tutachagua na tutafanikiwa. Na mimi niko hapa kwa niaba ya jimbo kuhakikisha kura takuwa nachagua na huku na hesabu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninaamini Mungu wetu yupo. Hakuna jambo linaloharibika. Kila kitu kinafanyikaga kwa mpango wa Mungu. Amina wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu yupo. Kwa hiyo niseme kama kuna wenye viti wote wa vyama vya mahali pamoja, kama mwenyekiti hajafika, lazima mjumbe apatikane wa kutoka kanisani kwake akave ile nafasi. Amina. Kwa hiyo ninaamini mwangalizi atasimamia hilo kwamba kila kanisa lazima mjumbe apatikane kwa niaba ya mwenyekiti. Lakini pia ninaamini wake za wachungaji wapo na wachungaji wanawake wapo mahali hapa. Uchaguzi wetu utaenda kuwa mzuri na utaenda kuwa salama. Majina ambayo yamependekezwa na kamati ya mwangalizi, tutakapokutaja utasimama, utakuja uonekane hapo mbele ya wanawake, alafu utarudi kuketi kwenye nafasi yako. Mtu wa kwanza ambaye amependekezwa na mwenyekiti ni mama mchungaji Rehema Ngura. Naomba simama. Msipige makofi nyie, tafadhali. Haturuhusi kupiga makofi kwenye uchaguzi. Karibu wakuone hapa mbele. Huyo hapo, unatupungia mkono alafu narudi kuketi. Mtu wa pili anaitwa Elizabeth Garas kutoka Smyrna, na yeye asimame. Okay, yuko hapa mbele kabisa. Na mtu wa tatu anaitwa Joyce Kilia, mwenyekiti wa Royal, asimame, yuko hapo. Kwa hiyo hao watatu ndio tunaowapigia kula. Yuko Rehema Ngula, Elizabeth Garas na Joyce Kilia. Kwa hiyo andika mtu ambaye unaona huyu awe mkurugenzi wetu wa section ya madai. Ni katibu, kuna kikapu kile pale. Kikapu kile pale. Mungu awaongoze kuchagua mwenyekiti au mkurugenzi ambaye ni chaguo la Bwana. Kura yako ya siri. Haya, nimeletewa jibu, kuniendelee. Tumpigie Bwana Yesu makofi mengi kwa ajili ya hatua ya kwanza. Yaani uchaguzi mbona tunatumia dakika 10 leo. Sema amen. Mtu wa kwanza ambaye amepitishwa hapa, ambaye mpigiwa kula ni Joyce Kilia, amepata kula 0. Makofi kwa Bwana Yesu. Hata yeye hajajipigia kula.
Mtu wa pili ambaye amepigiwa kula anaitwa Elizabeth Garas kutoka kule Smyrna, amepata kula 0. Kila makofi kwa Bwana Yesu. Na mtu wa tatu aliyepigiwa kula ni Rehema Ngula, mama mchungaji Ngula, chaguo la Bwana, amepata kula 20 kwa 20, amekoma zote. Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Mungu akubariki. Sasa kwa mamlaka niliyopewa na mwangalizi wa section ya Madale pamoja na kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya Mungu wetu mkuu, ninamtangaza sasa Rehema Ngula kwamba ni mkurugenzi mteule wa section ya Madale. Ongeza mengelele wanawake. Natamani mengelele ile baba hivi tani kwa yes. Nimepata kauli. Mimi nituze nyimbo. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana. Ni Bwana. Huyu ni Bwana aliyekuchagua na wala sio wanawake. Wanawake wamwakilisha Bwana. Amen. Haya, tunaingia kura ya pili. Wape vitangazi kama walipata wengine. Tayari wote. Elizabeth Garas kutoka Smyrna. Yuko hapo. Namba 2 ni Neema Chaula kutoka Jerusalem Temple. Hayo Neema Chaula au sio Neema Chaula? Simama hapo mbele uone mtu. Simama. Daudi naye alichaguliwa hivyo. Usimeambiwa. Huyo hapo jamani. Haya, watatu anaitwa Neema Samson kutoka Faith. Naye asimame tumuone. Yeye anacheka kama mwenzake. Umeona vizuri eh? Haya. Naomba sasa tuchague. Naweza. Anaweza. Yesu. Anatosha. Yesu. Haya, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Tunaelekea mwishoni mwa mwisho. Haleluya. Jamani, haleluya. Sasa matokeo ni kama ifuatavyo. Kwanza kuna kura iliyoharibika. Kura imeharibika, nafikiri alishindwa kusikia majina vizuri. Kwa hiyo akachukua jina moja la mtu mhusika, jina la pili akampa baba wa mwingine. Sasa hiyo kula imeharibika. Kwa hiyo tunapotaja majina yasikize vizuri sana. Amina. Sasa kula moja imeharibika. Na mtu aliyepigiwa kula wa kwanza anaitwa Neema Samson, amepata kula 1. Makofi mengi kwake. Na pili anaitwa Neema Chaula, amepata kula 2. Makofi kwake. Uchaguzi
maana watakiwasha, wanataka haki yao. Na watatu anaitwa Elizabeth Garas, makofi mengi, amepata kura 16. Kwa hiyo katika ile ya tatu amevuka. Makofi mengi sana kwake. Haleluya. Anaweza Yesu. Bwana Yesu. Kama ifuatavyo. Katibu anaitwa Stefania Mshai. Naomba mahali alipo asimame hapo mbele wamuone wale wapiga kura. Huyo ndio Stefania Mshai. Usipige makofi, usipige makofi wewe. Usipige makofi. Haya, huyo ndio Stefania Mshai. Alafu namba 2 anaitwa Monica Abel, yaani mama mchungaji Abel kutoka Yerusalemu tena. Huyo hapo asimame wamuone vizuri. Mama Abel, wala usijali. Huyo hapo. Safi sana. Alafu mtatu anaitwa Rehema Sewa kutoka Mshikamano B. Yuko hapo. Asante sana. Sasa naomba niangalie vizuri majina. Wa kwanza tusema anaitwa Stefania Mshari. Wa pili tukasema Monica Abel, na watatu Rehema Sehewa. Naomba sasa tupige kura yetu na tuikusanye. Na wasimamizi wangu naomba kikae. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Nao sasa nitangaze wale ambao wamepigiwa kura. Mtu wa kwanza anaitwa Rehema Sehewa, amepata kura 1. Makofi mengi kwake. Mtu wa pili anaitwa Monica Abel, amepata kura 1. Makofi kwake. Na mtu wa tatu anaitwa Stefania Mshari kutoka Mivumoni Center. Kwa mzee wetu wa imani. Amepata kura 18. Makofi mengi kwake. Wanawake vigelegele. Vigelegele kwake. Amefanya Mungu. Amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwake. Yesu amefanya. Mungu amefanya. Amefanya. Mungu amefanya. Amefanya. Mungu amefanya. Haikuwa rahisi kwake. Amefanya. Mungu amefanya. Haleluya. Tunaenda kipengele cha mwisho cha hazina. Amen. Bila shaka hamtaniangusha. Hapa ni moja inapiga zote. Moja inapiga zote. Sema amen. Mtu wa kwanza anaitwa Josephina Frankie kutoka Roy. Huyo. Yes. Mtu wa pili anaitwa Veronica Joseph. Ni sawa? Veronica Joseph kutoka Sinai. Huyo. Asante. Watatu anaitwa Pendo Ngaya kutoka Deliverance. Amefika?
hajafika. Akichaguliwa atapigiwa simu huko. Mama umechaguliwa. Mimi leo kupigiwa kula Dodoma. Ya kitaifa. Nikapigiwa simu, wewe uko wapi huko wewe? Umetajwa jina. Nikasema, wewe kwenye nini nimetaja? Huko kwenye PCF. Nikasema, mimi niko Madale. Mniache. Kwa hiyo pigieni kula katika haya majina matatu. Kuna Josephina Frank, halafu kuna Veronica Joseph, halafu kuna Pendo Ngaya kutoka Reference. Yesu. Haleluya. Naomba sasa nitangaze wale ambao wamepigiwa kula. Mtu wa kwanza aliyepigiwa kula anaitwa Veronica Joseph kutoka Mlima Sinai. Amepata kula 0. Makofi mengi kwake. Nani ataoja kujipigia rafiki yako? Ungejipigia. Pendo Ngaya amepata kula 1. Makofi mengi kwake. Hakikisho ya habari, kuna mjumbe wake. Hakikisho ya habari kwamba bwana ulipigiwa kula. Kwanza na kamati ya section wakakutangaza. Sidhani kama atakuja kuza kama jana kwa bwana. Haya, watatu anaitwa Josephina Frank kutoka kule Royo. Amepata kula 19. Haleluya. Makofi makofi. Makofi kwa Yesu. Mama, yeye. Wao wanasikia kile kitu zaidi. Anataka kupiga na watu wasikiliza. Kutoka Roho Vigenge. Haya wengine Vigenge kwa Yesu. Yesu Yesu Yesu. Yesu anaweza. Yesu Yesu Yesu. Yesu anatosha. Yesu Yesu Yesu. 1, 2, 3. Haleluya. Amen. Sasa kwa mamlaka niliyopewa, usikae nyuma, kaa mbele. Kaa mbele mama mwazina mteule. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu chini ya mwangalizi wetu wa section ya Madale ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, ninaomba sasa nimtangaze makamu mkurugenzi mteule. Kiswahili jamani ni ngumu hivi. Makamu mkurugenzi mteule kwa unaitwa nani dada? Jina linaleta kutoka, lazima nitaje jina. Elizabeth Garus kuwa ndiye makamu mkurugenzi mteule wa WWK section ya Madale. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Lakini pia kwa mamlaka iliyopewa na Mungu pamoja na chini ya mwangalizi wetu wa section ya Madale ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, naomba nitangaze Stefania Mshari kuwa ndiye katibu mteule wa WWK section ya Madale. Makofi mengi kwa Yesu. Kwa mamlaka iliyopewa tena na Mungu pamoja chini ya mwangalizi wetu wa section ya Madale ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, naomba nitangaze tena Josephina Frank kuwa ndiye mhazina mteule wa WWK section ya Madale. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Sasa na la mwisho, naomba nimkaribishe mwangalizi pamoja na kamati waje hapa mbele pamoja na viongozi wateule na mama askofu pamoja na mama mwangalizi. Naomba tuje huko mbele tuweze kupata picha ya pamoja ya kumbukumbu. Baada ya hapo nitarudisha kijiti hiki kwa mwangalizi ili aweze kuendelea. Karibu sana.